anaenda ukikasirika. Kwa nini? Hata kwa traffic ukiangalia amekasirika kuliko basi nje. What are you talking about? I don't know. Na kuna Wakenya wamekasirika na Museveni kuliko basi nje. By the way, fair. The Kenyans who are more annoyed at Museveni than Besigye himself. Yeah. Na tuko nao hapa. That is so true, by the way. Classic 105, Kasheshe. That is so true. It's like they were Besigye themselves. Na Besigye kazi likushikwa kila siku. Hata jana alikabatwa. Ata ya Museveni, ochara na ye. He don't beat a man who's down. Dale, ye, Mugabe alisema ni Mungu anamtoa hapo. By the way, hakuna by elections. Hakuna kitu kama hiyo. Aki Mugabe. Jana he celebrated 92 years. By the way, he's 92, eh? Yes. And Jana. He still walks straight. Yes. Guy. And there's no signs of him slowing down. Watu wabaya wanakaga siku mingi sana. Endelea kuwa mzuri hapo. Utaenda mapema. Yeah.